Oya mwanangu, sasa ilikuwa ni hivi baba. Oya hebu subiri nakupigia, subiri subiri. Ehe. Unapeleka wapi? Wewe mzee. Naam. Unapeleka. Unapeleka wapi? Unafanya? Unafanya babangu ni hatari kubwa. Si ndogo. Ah mimi nakuuliza unapeleka wapi? Unaweka pale nguo. Mimi mwenyewe naingia watu wengi mwanangu. Sasa ndio kujua bana. Sasa wewe unatoa pale wewe. Baba mimi nilikuwa nakusaidia tu kusema kweli. Wewe umeacha nguo, wewe macha ulikuwa unakuwa sijui umeacha nguo pale baba. Eh? Yaani kuingia ndani tu unachukua nguo zangu, sio? Hapana, hapana. Wewe mzee mwizi. Umri huu mimi? Sasa hebu shika, shika. Shika. Shika vizuri. Muite mwenye nyumba. Bwana Kirungu wewe. Kirungu. Eh! Hebu njoo. Niye nao bana kesi zenu waziishi. Mukianzaga ngumi ngumi zenu tu hapa mnaanza huo. Mara Kirungu wewe. Mzee sikia, huyu bwana mwizi. Natoka ndani tayari ana nguo zangu hapa. Nilikuwa nafua pale. Unaona? Na saa pale haipo. Huyu mzee huyu. Ngoja kwanza. Wewe kwanza hapo kwanza ishia kwanza hapo hapo. Huwezi kumuita huyu mzee ni mwizi. Huyu ni sana baba yako huyu. Si nguo hizi hapa nazo mwizi. Hivi nikuulize swali. Hmm? Kati ya wewe, wewe na huyu mzee. Nani anaonekana mwizi hapo? Mimi nafika hapa nakuta vitu viko nje winchi winchi pale. Sasa si vitu gani tutakataka? Mimi nikasema, huyu kijana wangu hajui huu mji ulivyo, sio mwingia siku nyingi hapa. Waweza kumwibia ngoja ni vifadhi, ni hayumo kabisa. Sasa nafika hapa mlangoni na mwana naye ndo atoka. Wewe mwizi. Unaona heshima, unaona heshima, unaona heshima hii? Alikuwa anafua hapa. Eh. Kwanza una makosa mawili ndugu yangu. Kitendo cha kufuria eneo lile. Unaelewa? Unamwaga mwaga maji ovyo ovyo. Alafu, kosa lingine ni uvaaji. Unaona? Hem check, angalia unavovya. Unavua, angalia. Unafua umevaa viatu. Umevaa jezi, kofia. Sasa tujue wewe ni nani. Kwa nini nipangia jezi ya kuvaa sio? Mji wangu mimi uvaaji wa hivi nimeshapiga marufuku kabisa. Hem, wewe unatakiwa uvae kama sisi. Unaona? Hata mtu akija anaingia kwenye mji wangu anaona kabisa hawa mji wa heshima kabisa hivi mnayovaa hivi mimi sawa unaona mjuri mzee naomba sawa unaona kile unaona toa sawa basi sitaki masiala toa kuibia msina kuwekea hivyo uivua kwamba wewe unapoteza vitu bonda mimi nyinyi hivi wewe kijana bado miezi mingapi kodi yako ishi miezi 9 sasa nakupa mwezi mmoja wa kujirekebisha kimavazi. Dharau wengine wewe. Wewe huyu mzee atakuibia vinguo vyako hivyo wewe. Vinguo vyenyewe vya ovyo ovyo maana kiuvaa kiishie hapa. Maana kingine kimekatika huko. Maana sijui akina hata mikono. Vimechorwa chorwa mapicha ya ajabu ajabu sijui mani manyoka nyoka. Vingine vina yesi kiesi kimu ovyo ovyo. Kofia kofia gani wewe? Wewe kwanza huna akili timamu. Ufo umevaa raba. Ufo umevaa kofia. Hiyo ni akili timamu mabange yako. Sio bange ubisho kama waone wakiwenza wenzake waone kwamba yeye wa daraja la juu sasa yule wa kukuza tu hapa. Kwanza ubisho wewe una ubisho gani? Hata nani fixture center mwenyewe humjui. Eh? Hata hujawahi kwa hata kumuona. Yesi tunaona na nao kila siku. Wakila fixture nani ndio hiyo sijui ndio senti. Lakini ndio hivyo shosti. Yaani mimi sasa nishazoea. Mwanzo ndo nilikuwa napata tabu kama nini. Warembo, warembo. Bwana we. Kama? Mara hapa na vipi? Shikamza kilongo. Salama tu. Mambo vipi? Baba. Asante. Sasa Naomi. Nilikuwa na shida kidogo. Nimepata mgeni wangu ndugu yangu. Nikamuandalia nyama ya kuku, kuku mzima nikamwangusha chini. Kwa sababu ndo mila zetu sisi, lazima mgeni ukimpata unamchinjia kuku. Kumbe bana hali kuku. Naona bana. Sasa nikasema nitafanyaje mida hii? Na yeye anatakiwa ale. Unaona? Nikakumbuka nilimuona na Womi pale anamwandaa samaki. Ndio ni sasa nimekuja uniwekee jambo kipande kimoja tu. Sasa baba, samaki mwenyewe ni mmoja tu. Kakipande tu, wasi wafikiri ni mkubwa. Mimi kakipande tu kamoja. Kwa sababu si mgeni tu ana babaisha babaisha kidogo na nini. Wewe Kirungu. Aizee, dunia ina mambo sana. Wewe
sijakupa kuku wewe. Eh? Umekuja kwangu ukaniambia umepika samaki mgeni wako hali samaki. Sio bwana? Nikakupa kuku usinikonyeze, ni unakanyaga nini? Usinikonyeze. Nikakupa miguu miwili ya kuku, nimekupa shingo na paja moja. Sawa bwana? Sasa nimekusikia hapa, nimetoka hapo nasikia oh mgeni wangu sio hivi na hivi. Msimpe, huyu ni muongo. Achana na naomba mama. Naomba msim. Wewe mbona unachukulia sana wewe? Msimpe, wewe sijakupa kuku. Si, ah, bisha sijakupa kuku. Mimi nasema hivi, mimi ndio baba mwenye nyumba hii. Unaelewa? Kwa hiyo ndio nakwambia sasa. Kwa hiyo sasa wewe unanifanya hata nikipewa inakuhusu? Hey. Inakuhusu? Msimpe. Inakuhusu? Lakini upewi. Ah, ndio. Inakuhusu? Upewi. Sawa. Inakuhusu. Jinga sana mchekea na ndakufyeka. Endelea. Na msimpe. Baba naye umezidi. He? Sasa kumbe umeshapewa kuku. Umekuja tena huku kuomba samaki. Mbona uliziki? Eh, na wewe unazungumza? Ndio nimezungumza sasa. Wewe wadaga. Jamani. Azungumza huyu bwana wa nyama ya kuku. Azungumza huyu bwana wa samaki. Wewe ule. Ngoja, umeshawahi kuniona nakuja kuomba kwako hii? Sina jua ni madagaa kila siku. Na ushahidi unao hapa hapa. Sasa kwenda wewe utaomba dagaa, ebane mwelezeni huyu. Sikiliza. Wewe kwako dagaa unapika? Wewe kwako kila siku upiki. Kila siku ni kuomba omba leo hivi. Bora huyu anajipikia dagaa zake. Angalia wewe, angalia mbuzi yuko ndani huko. Bora wangu mimi nilizika na hizi dagaa kuliko ni wewe unayeazima kila siku naomba. Mlango huu unahangaika tu. Eti baba mwenye nyumba. Unakaona? Kila kaona jinsi kalivyo akaka mwanamke. Kwanza acha muonekano wako unaonekana wa ovyo. Wega, wega na nyoo umeazima wega. Eche kinani nani sijui uchakua azima unaongea vitu gani wewe? Kemja wewe. Sasa wewe. Shut up. Mbona dagaa kwako upiki? Wewe upiki chochote nyumbani kwako. Ni kazi kuazima tu. Bora hata huyu anajipikia bora huyu. Ni. Na chukua basi. Nani? Atupeni yeye ya. Pewa. Ah, kiamu. Yaani, hoti hii ndo kaja leo nyumbani. Kipegwa. Kweli umempa chakula? Nimempa kuku miguu miwili na shingo. Huyu bwana. Na paja. Sasa mimi kaja paka niambiaje? Yaani kule kapika kuku, mgeni wake ali kuku anataka samaki. Yaani yule ndo maana ana tumbo kubwa mlo. Kwa sababu anakuja sana kuomba chakula huyu. Kafupi kameja misosi. Alafu sasa anasema wing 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 I'm not rot. Chenzi tu. Hii ndio alikuja nayo nyumbani kwangu. Sasa kwa nini mnampa? Msimpe. Ana lolot. Ya tumemkomesha, tumemumbua. Na umemumbua kweli? Hey.